Mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta EPRA imewahakikishia Wakenya kuwa pendekezo la kampuni ya kusambaza mafuta Kenya Pipeline kupanua miundo msingi yake haitaathiri pakubwa bei ya mafuta humu nchini. Kwenye pendekezo hilo, kampuni hiyo inatoa ombi kwa EPRA kuongeza bei ya mafuta kwa senti 62 kutoka senti 45 kwa lita ili kugharamia uboreshaji wa muundo msingi na kupunguza muda wa kupakua na kupakia mafuta bandarini Mombasa. These tariffs be increased, then definitely they are going to have an impact on the economy. They are going to have an impact on the common mwananchi, who happen to be the last person who bears the burden of these tariffs. What you know, the good leader of ours projected is that it will have a minimum impact on the pump price. But we all agree that, you know, for those of, I mean, among us who are dealing with the oil issues, I mean, the representatives who are here, is that ultimately that cost will be transferred to the consumer. Kuna maombi niseme ambayo pipeline wametupa. Wanasema kwamba kwa sasa vyombo vya ku offload mafuta havitoshi. Wanasema we need to increase the capacity, inabidi tuongeze capacity. Kwa sababu lori vile inavyokaa Mombasa ikingoja kulipa kutoa mafuta, ama meli ikikuja Kenya ikingoja mafuta itolewe, kuna kitu inaitwa demurrage, lazima tulipe kila siku medile.